asalamu As alaikum warahmatullahi wabarakatu alhamdulillah wasalatu wassalamu ala rasulillah tukianza kipindi chetu cha majibu ya maswala yenu alhamdulillah baada ya mwezi mtukufu wa ramadhani suala la kwanza linasema naomba kujua kutoka kwa ustadhi kuhusu kumfanyia mzazi wako aliyoondoka duniani sadaka kama kumchimbia kisima au kumjengea msikiti yafaa jibu la swala hili ni kuwa kufu, kutimba visima katika uislamu hilo vile vile jambo lililopendekezwa sana na ni jambo zuri sana kwa namna ambavyo itakuwa nsahali la kupatikana maji na wengi wana shida ya maji na siku zote ukifanya jambo la sadaka likafika kwa wakati wa mtu ambaye ana shida sadaka hiyo huwa ni mzuri sana na kutimba visima pia huzingatiwa ni katika sadakatun jariya kwa sababu hata baada ya kufa yule aliyechimba kile kisima tabka lbashariyatu tantafiu bi viumbe vya vi mungu vitabaki hunufaika na kile kisima kwa hivyo utapata manufaa wewe na kupata manufaa wako nzazi wako walioenda mbele za haqi tarku ayi sheii nafiin lilbashariya kuwata kitu chochote chenye manufaa kwa viumbe yutabaru yu sadakatan jaria huzingatiwa sadaka jaria sadaka yenye kuendelea kudumu kupata thawabu kila inapotumika sallallahu wa minhu qawluhu sala alayhi wasallam wasalam afdalu sadakati sadaka bora zaidi ma'i ni kunywisha watu ma maji ya sharubeti wala juisi wala amiwa ni kutimba kisima watu wanufaike kwa kutota maji wallahu subhanahu wataala alam suala la pili sielewi hapa pa kufuatisha adhani ni bida kufuatisha adhani si bida mwadhini akiadhini semeni anavosema mwadhini kwa hivyo utamfuata asemavo na wewe useme mwisho akimaliza utasema la ilaha allah kisha mtume wasallam kisha usome dua ambao ni marufu allahumma raa haihi dawat tama mpaka mwisho ama pengine kama utakujua ni bida vipi ama kama swala ama vovote takavokuwa uwanja uko wazi utanirudishia tena yaweza kuwa bida tunavosema hivi kuanza adhana kwa kusoma aya man ahsanu qawlan miman daa ila Allah, wa amila salihan وقال إنني من المسلمين وكان زهيفه نبادك ودينك ملزا لا إله إلا الله وسمين الله ملائكته يصلون على النبي هي بدعة كبيسه أما مثلا أذانك يا الله أكبر الله أكبر, أكبر. وسم جل جلاله جل جلاله na ukimaliza la ilaha illa allah haqu la ilaha allah la wakhaira lhadii hadi muhamadin sala alayhi alaihi sallam kisha suala jingine asema na hii kumchinjia maiti kwa mfano maimam allah mungu amrehemu sifai kumchinjia ama nafaa kutiania ya kumchinjia jazakallahu khair t suala hili lingine jawabu yake ikiwa hilo la kunchinjia umeliweka katika mlango wa sadakatun jaria ni kama tulivyosema hapo punde ama swala lililopita katika suala namba moja tuliloulizwa basi itakuwa sadakatun jaria ni vile nilivyokueleza alivyoeleza mtume ama ikiwa kumchinjia aliyekufa ni katika mlango wa udhiya basi wamefanya ijmai wa islamu juu ya sharia yake kuwa sharia min minhaithu lasli kutokamana na asili kwa hivyo wamesimama msimamo wa, wa kuujuzu ikiwa ni udhiya kuchinja kumchinjia maiti aliyekufa liumumi qaulihi wametegemea kuenea kwa neno la mtume idha mata bnu adama anqata amaluhu illa min thalathin wakifa mwanadamu a wa mali yake ukatika isipokuwa kwenye mambo matatu sadakatin jaria sadaka yenye kuendelea ya kuwa kila ikifanywa hupacha thawabu wachu hunufaika thawabu huenda nazo au ilmin yuntafa bih ama ilimu yenye kupachikana manufaa nayo أو ولد صالح يدعو له. أَمَّا مَا كم نحديث اليبوك مسلم نأبو داوود والنسائي والبخاري كتك الأدب المفرد عن أبي هريرة رضي الله عنه. طيب سس بعض العلماء وذبح الأضحية من الصدقة الجارية. نكو أضحية نكتكا صداقة الجارية. lima yatarattabu alaiha kwa yale yanayopangika juu ya udhiya min nafi mudhhi kunufaika yule mwenye kufanya udhxia walmaiti na kunufaika maiti wake wa ghairihima na mengineyo yote mawili wallahu subhanahu wataala aalam suala lingine linasema kuna jambo lanitatiza naomba unieleweshe nalo wakati kama hu wafajri adhana imeadhiniwa na ukaifuatiliza mpaka mwisho na ukatia dua zake kisha ukawa umerudi labda kusoma qurani tena tena adana, kusoma qorani tena adhana nyingine zikaanza kuadhiniwa misikiti tofauti tofauti je yafaa unyamaze adhana zote ziishi ndio uendelee kusoma qurani au ile adhana mmoja ya kwanza yatosha ya na uendelee na kusoma tafadhali naomba unifahamishe hilo kumewekwa sheria ya kusikiliza adhana kusikiliza adhana zaidi ya msikiti mmoja na kujibisha waadhini wote ambao atawasikia wakiadhini hili ni jambo ambalo ni mashuru limewekwa sheria na ni katika madhehebu ya wafuasi wa ahmad bin hambal na baadhi ya wafuasi wa, wa al-Imamu abu hanifa na ni kauli ya wafuasi wa imamu malik na baadhi ya wafuasi wa imamu shafi na ni rai hii ilocheguliwa na shikhu Islam ahmad ibn ibnutaimiya washaukaniyu na alimamu shaukani waalimamu Sunani wa Ibn baz wa bnu uthaimin wametoa wajhu dilala ya kufaa miadhini yote wewe uijibishe kwa sababu pana baraka chungu nzima utakazozipata wakastambiti haya wajhu dilala la kwanza alhaditha amun kwamba hii hadithi ni am amu ni kwamba kuwa ni jambo ambalo limeshaamili yote halikuhusisha kwa mwadhini mmoja walaisa fihi takhsisu muadhinin an muadhini kwa hivyo niwambiwa unaponsikia mwadhini anaadhini sema anavyosema kwa hivyo yoyote la pili litaadudi sabab kwa sababu kuwa nyingi na sababu iliowekwa wahuwa samau ni kule kusikia na sababu siku zote ikipatikana hukmu husimama kwa sababu na hukumu pia hutoweka kwa kukosekana sababu na maadamu imepatikana ime sababu ya wewe kusikia mwadhini hwadhini basi wewe nkunjibisha la tatu ndugu yangu uliuliza swala lako zuri ni dhikrun yuthabu alai hili la kuitikia mwadhini ni dhikri ambazo mtu akizifuati, akizifuatisha wallahi hupata thawabu sana eh? na mwenyezi mungu subhanahu wataala ndiye mjuzi lakini liwazika zaidi la kufaa hilo hadithi ya abdullah ibn umar raillah anhuma asema mtume saa salam asema idha samitumu lmuadhina munaponsikia mwadhini anaadhini faqulu mithla ma yaqulu semeni anavosema sasa mukisema anavosema akimaliza thumma salluu alaiya kisha niswalieni mimi فإنه من صلى علي صلاة حقيقة من يكون صلى ميمي صلى الله عليه بها عَشَرَ من قوة صلى ثم صلوا الله لي الوسيلة كشان يوم بين ميمي وسيلة innaha manzilatun fi ljanna ni manzil ni daraja peponi la tambaghi illa abdin min ibadillah haitoshelezi hiyo haifai isipokuwa kuwa mja katika waja wa Mungu wa arju an akuna ana hua na natarajia niwe mimi yeye fandiye huyo ambaye atapata kurubahu na wasilahu famansala lialwasila mwenye kuniombea mimi wasila halat lahu shafaa itahalalika kwake shufaaasasakiaiihuuktikia wuki ukimsalia mmmaa ukimtikia daraja yake ni hiyo hivyo yaonyesha kufaa ukatishe autikie a wingin li usikosee